Kaeta. Santi tena pale basi ukiweje kusikia ni 75 aka Deadton, ndugu mpenzi mtazamaji, ndio title ya movie yetu leo hii. Brian Hooks akiwa mipale starring Ukulasani. Mwanzo kama kawaida pale basi tunadunda kwa familia itaburika nayo yake Mr. Taylor. Taylor kumbe sasa hivi alikuwa ngani yule msemo mwenye kwa sasa hivi alikuwa gapari ni mpenda watoto wengi, na this time aliyoja kuwa amechukulia hapa kwake sana sana wale watoto wenyewe pale basi hawana familia. Yes, na anawasaidia. Noma ni kwamba kumbe uride kama kawaida watoto wengi wakiwa pamoja wanakuanga machizi. Rieta. Na kama leo hiyo uride kumbe nyakati za mausiku wakioja kujua wazazi uride kweli wako duda. Yes, ama wako sherehe upadu wa table room. Wako upadu wa pili kule kwa bedroom. Hapa kuna kihisaika mwenye kumbe sasa ni kichwa kumbe watabukire na jina Marcus. Marcus kumbe sasa akabeja kupata kupiga simu. Na ukweli ni kwamba kumbe uride kweli wanapigia mtu fulani, na alafu pale kumbe sasa wanamchocha. Wanadayati wao wenyewe die kusema. Makosa. Lakini leo hii mwenye kumbe this time walipigia makosa pale basi kumbe kauzi aliweja kupata kujam vilivyo. Yeye. Vijana lakini kumbe this time wakaja kuona kitu ni kama mchezo. Already hapa kumbe kuna mwingine mwenye this time kijana na teta. Yeye mwenyewe huaga hataki zile story, na atabeja kwenda kuambia wazazi. Kidogo pale akabeja kukatazwa na akabeja kuonywa na wale wengine. Hakuna pali na penye unafaa uende. Wewe mbona kumbe sasa hivi unajifanya makomende hapa hivi ufara mzai. Kufika hapa kumbe sasa aliweja kuja kupata Mr. Newton ya kwamba Olidi watoto wote wa merara Jeki Mabo. Alafu Kasimu kenyewe kalikuwa gaeria, na kumbe wa sasa hivi Olidi kuli akaweja kujua sasa sherehe na itaweja kushika. Walakini Olidi kumbe sasa hivi asiwe na habari, watoto wenyewe tiyari kumbe this time na audio walikuwa gana chokora ilo simu juu walikuwa bakumbe leo hii kulikuwa gana sherehe, na wameita marafiki na majirani pamoja. Kwa sasa hivi Olidi kumbe this time unaje kusherekea pamoja hapa. Cheki. Kasimu na akaweja kupata kukarudisha upande wa pili pale. Kisha na mana mdogo mdogo Olidi kumbe sasa hivi ni wachomoke Ryuta hawa pale ni Detective Clinton leo hii utamtambua kwa jina. Wazi ni unetulia lui bokulia. Siana ni siakoma. Yes. Sasa dudai babe watoi wametuna wamekaokota sasa. Wazi kabisa. Muda na ulisoga. Kawaida kumbe cheki kila mtu hapa nikakwambia miongoni mwa wale majimisaika wanakuaga vichwa gumu amerara na staili yake. Wazi bado ni introduction utangulizi pale mwanzo. Vile wazazi bada ni ya dunda hata wao wenyewe waliboeka, na mtu pale ikabidi kweli amerara na staili yake. Makosa. Chungeni na mchunguze. Simu pale kumbe ilikorogwa. Jokoli losai kama choine pale kumbe sasa yeye mwenyewe ndiye hararangi sana. Wale wengine wamekaokota. Right. Nani huyo manzi anapiga simu na kuna mtu akoja kuichukua na muda pa, yani na mwendo ni saa 9 ya usiku. Mdogo Olidi kumbe una habari namna gani? Yes, mujiga pale kumbe sasa na mausingizi zake alikataka ulikoja kwenda kuchukua simu na weje kuelewa vizuri ni nani na mwenye kumbe this time yuko kwa mutabo. Niki huyo dhake la huradhi mudhake na sio tuko, kwani kuna emergency ama namna gani? Wololo, saika. Hello. Nyinyi vijana ndio mnacheza ile game ya watoto ya ujiga. I never play stupid. Kaya akasema si mimi. Writer. Sasa mimi huaga sichezi game yangu inakuaga oriji. Kumaanisha namna gani kafra? Cheki. Mujika aliingia na kadhanoa. Makosa maskini pale akaanza kukatakata maskini pale kumbe. Aliwaanzia pale basi na Mr. Newton. Wazazi ndio kumbe this time walipata upande wa pili. Akatua maneno. Hapa ni kukatakata watu wote pale ni waweje kuingia chini ya bedi, kwani washaweza kuelewa Olidi brother hapa na kuambia mambo ni wagwa. Kagua maneno. Ho ya. Makosa. Kilio. Dugu na kuapia duru iliyo upande wa pili kule ndani. Cheki wala lai majimisaika hawaamini nasio kiasi alibara huru wake debake uma kaugatu ejo ihetu kuikwate. Makosa kumbe nini Mr. Kathano wa boy huyu kawinda pale hazazi yeyote. Makosa this time aliingia upande wa pili haku wapata watoto kiai kenotia leune idanoa metumadhira. Kama hiyo ni shoka yenye kumbe sasa hivi manze inaguruma hivyo. Cheki Kathano wa manze pale basi kumbe sasa mjiga venye kweli ameka beba. Watu hii namna gani hapa kumbe roho za duda kama hiji ni yani hiji ni za honda. Kumbe kafra mathi aliona huta niulia mtoto masikini pale kumbe sasa naye akawidia kuwa yeye mwenyewe ndiye atakipata chapter makuni. Mathi hindi kumbe nyadhe ni giri matuine ni kuelerwa. Kakuwa sorora cheki tiza mama mburari. Uwi masikini mathi alijua kuwa bere ya watu hii. Ho ya. Neke! Hey, dokora kama ukorotwe haha. Moja alichomoka pale kumbe tilikoja kuja, yani ni kuweza kwenda kuulizia. Chunga na uchunguje saika hapa mbadana kuambia kumbe mambo ni baya. Waya gaika kando.
mami nyongo na nyongo kabisa wala la loe saika hapa kubeli yoja kuona na mudomo bandara ya macho. Yes, story imekuwa brandina kuileja pale ni ingine mbaya zaidi. Cheki makosa alafu hapa hapo kumbe already jangiri kabidi kweli amejipa shughuli na sasa hivi na wejepata kuhepa makara wata weja kuachwa pale kumbe sasa kuja kutafakari yale woi madhe manze nani amekumada amuka bana kumbe already hapa ni kubaya wote watoto walioja kuachwa kumbe sasa wakilia makosa maskini kumbe cheki hata kuna mwingine already kweli amechizi bana hii ni story gani kumbe tata tu kwaga tunafikiria mambo tayari angalioja kufika pikiki yani kiwango na chenye mambo yamefika tayari. Noma yet introduction utangulizi basi ndugu Raranko anti Biblia comes Jimmy Saika Brian Brooks. Yes sir, ndo director moja kwa moja tuje kududa kwa filamu yetu mwanzo gafra kumbe asubuhi kesho yake already kwa tatibu yake kuja kuongozwa pale na Johnny yani Johnny Clinton ndio waliweza kuja hapa na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa makarau tayari wameshindwa haya ni mambo aina gani lakini Moiro anasema eti ni kwamba kumbe hakuna evidence yoyote chenye kiliacho tu ni alama ya kiatu na ni kiatu moja kitu inakaa kuonekana pale ni kama ghost lakini Clinton anakuja kudeni kwamba kuna ghost mwenye anakuaga na kiatu moja lazima kutafutwe jabu. Maybe we're looking for a ghost. I've never seen a ghost with one boot. I have never seen a ghost with one boot. Find something. Find something. Yes, hakuna shetani anaweza kuwa kumbe. Yani anaweza kuwa na kiatu moja. Tafuta. Raita. Maskini kube wacheki yale mauaji takribani kube sasa hivi watu 20 wamekufia hapa kwa hili nyumba. Lakini watoto wenyewe bana nakwambia ndio walioja kupata kuepuka. Haisuru kuvunjika kwa mwiko sio mwisho kusonga ugari. Tuweje kugugu. Yani ilipita miaka 10 na ikawa ni kwamba kube already lile saga ni kama lilioja kupata kuisha. Kawaida pale basi kumbe kama kawa already hapa ni kwa college moja. Yani hapa kube sasa ni kwa keme msee fulani pale hata mtana jina Mr. Taylor. Taylor namna gani kumbe hana ni wale wasee waga unasikia. Yes, alipata computer juzi akaweza kuweka picha zingine pale za akina Nyadhira na akina Mwende. Yes, kauzi namna gani? Yeye wale basi wasee waga unasikia ni wa kunyoka manki. Anafurahia hapa kumbe sasa na yeye kunavi kama na wani. Yeye kwa jakeno tia chuga. Gafura kasimu karibu katisia. Sasa hii simu mwanzo haijui niko kazi sawa tu. Acha pale niichukue. Aliwana kamera niki doya tumevira fuda. Akaulizwa ni kazi gani yenye unafanya. Sababu ni kwamba kumbe already kweli mujiga na kuona chenye unafanya. Who is this? Already know. Yeah. You already know. Mimi sikujui kasia. Tasina namba yako. And I can see what you're doing. I can see what you are doing. Mwadhani Jesu mbaka. Ni nani huyu ananiona chenye nafanya? Wah! Kauzi. Diko kuwa dede. Akaanza bete siyekire. Alafu kumbe sasa mujika akaanza kusema wacha vitisho. Sababu ni kwamba kumbe elewa ni aje. Mimi mwenyewe kumbe sasa hapa. Yes, cheki ni kuchungulia kule kwa dirisha aje kuona kana kwamba kumbe maneiba wanamchungulia. Lakini akaanza kuonyeshwa ni kwamba kumbe unafanya everywhere. Niko kila pahali. Na unataka nini Faramanga? People I'm going to kill. Yes, waka kwanza napigia simu watu wenye nataka kuua. Kai. Ati yako madina mushika. Got a fucking gun, bitch. So do I. Lakini kumbe sasa mimi leo hii sitatumia buduki. Unasikia? Kinolia. Mujigadi rato mira. Nitakutumia ama kumbe sasa nakuja na gadhanwa nikate hiyo kichwa yako. Hizo tabia ulizo nazo kinodhia. Utaenda kuzifanyia hero. Lucifer amekuongoja. Mwadhani. Ya. Cheki. Nikuchungulia sasa kwa dirisha ya kitchen. Ndio aje kuelewa ni nani mwenye yako karibu. Wacha kajama kameigiza jeve hapa buradhi na kuambia ni aje. Kufukua upande wa pili pale kwa curtain. No sio raje udhia. Nani huyo? Yeah. Iko nini? Aha. Oh. Yes, sale. Kumbe ni paka wa jirani. Saitani. Wewe buda manze usipige simu tena. Kumbe saiti the other. Vijana wa college nao ndio hawaki na makans. Cheki. Waka wanacheza game itabulika nao na jina 75 kawaida kumbe sasa ni makas anatokaga ama alitoka pale na ile game. Ni aje ati ukiweja kuweka mtu pale kwa simu baada ni ya yani sekunde 77 ni kwamba kumbe sasa wewe mwenyewe unakuangatia pale ni kama umeshinda na ile wani kwamba already pale wakiwa ni
kama vijana wako rich kama kawa brother wanga na kuambia wana kuanga ni machizi. Cheki leo hii walikuwa wamekuja kwa duda. Kawaida pale kumbe ni asa je. Mwanaume ni kuokota pesa pesa kutoka kwa kina Jode. Jode kaida pale wanakuanga ni mabeste pamoja kule kwa Colin ni aje Jode. Yes atanga za ovyo mi wanga na kuambia siwezi kupenda. Eh manzi acha za ovyo si unipatie ruabe. Ati nikupatie ruabe tabau na gere grio. Nyinyi ni kawaambia vizuri hii game inakuanga ni yangu na ni lazima niokote pesa nikiwa shida. Safi. Kuweka mtu pale kumbe sasa kwa simu dakika 70 yani pale basi sekunde 77 hiyo ni dakika moja sekunde pale 15 juu yake wale muo na mwashi duo nomo akamdulihe yani mnakuaga ni vijana vitu wagumu sana cheki wale wengine ni duda kina Karimu walikujua hapa na demu yake na jina Roxy aha na zaze buda nimekamkuokota kama kawaida ukiona Kaisari mpatie kilicho chake niaze brother kaida tu hapa kumbe sasa uaga yua mchocha sana maka vipi nilikuambia naweza nikatoa mikononi mwa uboy wako kai nao tumeachana leo kwa wema nitika kunumira mtumia mtumia tukagua ni girlfriend yako na mtaachana tu hapa ni kwa college waka tunaona weki machozi ndio inakuwa mwisho wa mambo leta pesa zushashindwa yes no random ass number seem real yes Karimu hapa anajitetea manze kumbe sasa si nikulipe kesho angalau pale ukanyagie leo sababu naona niko na demu yangu hapana yes kegi hapa ni sari kwa hivyo na duda ni sari kwa hivyo hakuna yani hakuna mahitaji huyu demu yako ako nazo safi na kwacha unawadiha unandira dhile wake cheki waligawa na pesa za boyfriend yake alafu eh bado umebaki na soo mbili dhile magana wako umeletiko olimu wewe acha kuniongelesha ufala safi safi hiyo ndio job yake Karimu wazi mrakomba ni tuli na wewe na etika hako menyakulia tukomba na giruo na kari yani tukomba na giruo na makas imagine kabisa pare kinuthi ya lirudia zile tabia zake za nyonga manke chuga na uchuguze mjiga ati no sioroka nake kwani leo ni siku gani manga yumuthi kuina mikatho meige wacha chizi mutani utajua haujui lo gavura maskini kube kule muragoni na kulibishwa kwani yule mzee aliyeje kumpigia simu maskini pale lazima aweje kuja kutimiza ahadi bila kinuthi ya kuwa na habari vipi mambo ye mwenyewe pale kube sasa kwa Karuniga yote pale kumbe yuendelesha biashara zake asiwe na habari already kumbe sasa kuna mwingine naye amekuja pale kutimiza ahadi yake lo lala kashwere kumenya thini igiri matwini ni kuirirwo hapa already mambo yanaweza kuwa kinyume na matarajio yako vipi cheki nikakwambia already hizi tabia zinakuaga pale na maswara mingi kafura ka TV kalizima maka ikaite kulihite token luli wirohana ate sikuwa nimelipa token sasa hii ni shida gani hapana ufala hata hiyo story sitarudia gafura waya kai gather noa imagine mara hiyo alikatanizwa mara mbili yes Batman kaida pale kole kama kawa already kumbe sasa hapa nikakwambia ndio akina Marcus walikuwa ngoa soma yes na biongoni mwa lile mbogi lingi na sasa hivi tutakuja kulijua moja baada ya mwingine kole ilikuwa ngafiti sababu ni kwamba kumbe already kwa tatapa wengi walikuwa ngatia ripale basi ni machopi nikisema machopi jua ni kwamba kumbe walikuwa kaniwerevu kumbe kukura mbuku ilikuwa kadio yao sana huyu dem sasa atabrikana na jina Karina mwenye yu upande wa pili pale basi kwa simu anampigia mamake na kuja kumuonyesha ni kwamba kwa mtihani sasa hivi na amepita kwa alama ya A. Yes mom, nothing's gonna happen. That happened 2 cities over. Right, murefu mwenye wa muona chini ya maji pale kumbe akikama hapa chini. Ni boy atabrika naye na jina Brandon aliyekuwa boyfriend yake pale basi kumbe. Gotta go. I love you. Bye. Congratulations. Congratulations for what? What, your final exam? I overheard you saying you got an A. I'm so nosy. That's not a big deal. Right. Huu ni Brandon mwenye kumbe sasa hivi aliyekuwa pale ni boyfriend yake kike Karina. Wagwang ni kwamba kumbe already walikuanga wamekosana. Njaro ni kwamba kumbe already Brandon alikuwaga amemuona wahito. Na uridi kumbe sasa manzi akaweja pale kumkatia wahito Karina akajua. Kumbe vipi? Hapa ni noma sababu ni kwamba kumbe Brandon anataka pale basi ni kumake up. At least warudianwe na demu yake. Akamuonyesha Karina una habari namna gani? Manzi, si unajua budangu ni songo. Na mimi mwisho, yani kila mwisho wa muhura, lazima nikuwe na bash. Niko na bash moja muenda. Kule manyubani. Nataka ukamu na ukikam through. Hiyo story yote tutaongelea na mambo yote yataisha. Ha! Si akina Roxy waliona na akina Jody na mwanamume mwingine hapa na kuaga demu chali pale na jina Sean. Unaje unajaribu kumwambia Karina nini? Acha za ovyo. Ulitutenda na kutenda Karina nini kama umetutenda sisi wenyewe?
Brado na tutaki pesa zako. Lakini kumbe kidogo pale ukawa na habari vipi? Akina Roxe wanauliza unataka kudu nini? Eti tunataka kwenda bash. Jamako na bash. Ate, wina bash. Alafu akiwa na bash. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi anataka Karina waende. Cheki, shoni ndiye anaita wale mademu wengine. Ni chali lakini ni dem chali. Ate kwenda bash mani. Mjue sherehe tunaendaka mapema. Ah, lazima tuende. We are going. What's up? Sawa tunakamu, cheki. Ile pogi ingine pare shuherera. Hawa nao pare basi ni mageti grasha. Makas, wakiwa upande wa pili pare na nani? Scott, cheki. Ati jamana kuanga mwana karateka. Nino gore ivo itarathi la mudo wa kino ni goma. Nikuwe wehasura. Chunga buda mina kuanga yule mnonziru. Mini yule mwafaya. Makosa, waraki ni already hapa kumbe sasa tawa kibonga. Kuna mse mwenye na wasorora pare chini ya maji. Kidoko ni kumbe sasa hapa Brandon lilio konyesho. Hawezi ukaigia kwa bogi letu. Sababu ni kwa bau waka unajifanya babi. Na sisi wenyewe ni mahasura. Alafu jamati wako na bash. Yeah, but it's... Tio, it is exclusive. Si ya mahasura ni ya mababi. Wenye mumeniabia mimi ni babi. Ate! If I go, the goes. Wazi, if I go, everybody goes. If she goes, we go. Lavia, come on, naenda, tunaenda. Imagine. Sasa una habari japa sababu ni kwamba Brando nalikuanga you apenda Karina. Waambie hii bogi yako iko imejitayarisha ikifika 5. Niwaigua. Kwa jika kumbe kuja kusikia kwanza wanaenda 5. Daiko mimi na yeye mtu kwa tu yao. Sisi tunatakaga kufika sherehe mapema. Wazi kabisa. Na ukaja kusikia ni kwamba kumbe already pale washaweja kupanganwa. Side the other. Kawaida pale kumbe ni kwa station kwa yani station police. Ikawa ni kwamba kumbe already kweli kuna mwanaume mwenye alifufua kesi iliyoweja kuimezikwa miaka 10 iliyopita. Moja kwa moja akakata kauli pale basi kumbe Detective Clinton ni kuja kuingia kwake chief. Aha. Modo, murako we hau. Na hiyo murako ni kubishwa. Do you remember this? Do you remember this? Kabisa. Wacha sasa fugua hii file. Kamze ya kashidua ye. Hii file already situlikuwa tumeizika yake mse pale basi na jina Mr. Newton. Kwa ni kumedaje. Ala. Writer. Cheki. Maneno mabaya yenye aliyoja kutendeka upande wa pili pale takriban watu 20 walioja kuuawa usiku mmoja pale kwa Gadhanoa. Lakini kumbe ngorini kwamba already kwa sasa hivi kuna boy mwingine mwenye ameshaja kuuawa na ile style. Na ukweli ni kwamba hapa kweli sasa hivi Clinton amekuja kuja kumwelezea chief lenye liko ni kwamba mimi mwenyewe nataka kufufua hii kesi. Akarau nipe nafasi sasa nianze kupereleza. 10 years ago. Yes, this case happened 10 years ago. Same circumstances. Wasikia namna gani? Yule boy mwenye ameuawa, ameuawa pale basi na zile staili. Venye yule jakiri aliyoja kuuawa hawa watu miaka 10 iliyopita. Chief akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa kwanza kufufua hii story itakuwa tena pale ni mauano mwanaume. Kwa hivyo acha ujinga. Yes, kuna kesi mingi sana sana zijasuruhishwa, lakini hii si moja yake. Naweza taka hii kesi isuruhishwe, lakini kumbe kwa sasa hivi sio wewe utapata kuisuruhisha. Tafadhali, tafuta kesi nyingine. Leta hizi stakabadhi kwanza. Niatia. I'd like to solve this case. I would like to solve this case. But I can't. But I can't. And just leave it alone. Leave it alone. Unasikia? Naruga noro utotikana lielege John Clinton. Safi kabisa. Kumbe nini zae una habari ya kuja kufaroho na kuja kuona kama kwamba kumbe already chief ameleta mumakumende. Ye mwenye watacheza kaye. Wazi wazi already kumbe una habari na mnagani. Kama kawa already wenze tu hapa hivi inao wako upadu wa pili pale kwa kafe. Yes. Aha. Cheki cheki chocha. Hapa na kwa biani zake Jody ya kiweja kusema ni asa je Karina manze. Chemistry ya mepata e. Demuchari shoni na yana daini aji mini ribata B plus. Nika kwa biani. Ile shule ndio inakuwa gharama chopi. Mimi nani imani iko ikira kikosi kia bogi geje. Imagine eti kumbe sasa mwanaume anatakaga pale kuwa muzani hiyo ni yake. Walakini already nikakwambia kwa ina di area. Wate kia pa kumbe tete di wanapigwa usoro. Kuna mjiga mwenye anawapiga usoro bila kuwa na habari wende tebu niende nikanyore. Scott akadai. Mdogo mdogo ni aje ni mse wa mangoma. Mara hiyo hiyo si nikuja kuingia upande wa pili pale kwa Mayurai no Buddha boss ni asaje. Wazi. Zake ma headphone na mezingaria. Doki doko saidi ya dhapa kuna kakuonekana kuna fala fulani ya nakamu. Walala Pepe. Aje mambo. Haya kaiye. Atanga ujinga Karim. Mbona manze kunifanya hivyo? Safi ni Roxy. Lakini kumbe unabari Karim. Amesikia ti kuna bashi inaendo wa chini ya maji. Itha ni tutiye nawe. Kana tutire nawe.
Yes sire. Cheki upande wa pili. Scott hapa kawaida ni kunyora. Ghafla kumbe mlango ulifunguliwa. Chizi mtaani manze kumbe zake zimemshika hapa na kuambia ni magenge ton mbayari. Yes, anazikwenda mdogo mdogo. Chuga na uchuguze faramanga. Na usio aigura mlango daiweza igira na nigitauma. Bololo, chunga mzinga. Ya, kasikia umse ni kama ingia ama metoka nini. Warara, Scotty, wewe, utajua hujui yoride kumbe zaza hapa kumbe ukiuja kusema tini bogi geje kafra. Kuna farafra ni ya lingi hapa hivi kame kungaria udi. Chizi manze kumbe zake zimemshika faramangaka chomoa kisu. Makosa, aze aze bana, nakitana hapa kweli zimemshika kafra. Makasa ni kama kamuuliza kwani, wauna nyora nini? Unake nu kidogo makasa kuja kuona ile sura vizuri lakini kube hata hakuielewa kwa hivyo hakuja kushikanisha kana kwamba yule alikuwa ngamo moja mjogoni wale ma student niate hata za ovyo twende tukajitayarishe tuingie kwa bash saidi biadha kaida ya madem umse nimpatie second chance mtu anapanga kupatiwa second chance lakini kube kalinana daini kwamba kumbe hii life manze kweli ukija kukana makasiriko utaishi na makasiriko kwa hivyo yes jiachirie cheki demuchari na die huyu shon manze leo ni dunda leo tunaenda bash bash leo manze ni kukunywa kushereheke sawa lakini karimu na ni wale unasikianga mahadi kolede kumbe sasa boy alijibebea daga alafu kuli akaja kuiweka upande pili pale kwa bagi lake huyu ni wa mshialile nyina ni gani yale mwana cheki una ni scotty ni wale maboy unasikianga manze lazima wajiangalie kwa vio mara ka 20 hapana siwezi enda hivi hayo check taiko poa alafu yongepa but yani ukoikira kwa sigana ngoja kwanza wardrobe ni big buda lazima manze nipige ruku ibaji na wale wengine yote wamejitialisha wako inadi cheki yeah man akoka selfie nako mara that already kumbe kabla pale ni waje kumuokoja yule mudozi wao jamana jina Brandon ukasikia babake die mudozi area gafra Brandon alikamingia pana moti ya budake yes waraka bebo hawakwenda tuende kidogo cheki bado kumbe una bali skota jaridhika eti ni kwamba kumbe hizi manguo anaenda nazo hari eti zimembamba hapana huku lazima apige kaa yeye yes mademu wote kumbe sasa ni kuingizwa kwa gari haraka haraka ino ole ni 76 manzi sijakapo hayo tisho manzi kweli inaniangusha dakika moja kwanza nimekumbuka kuna nyingine ya yellow cheki mujika ikabidi pale amerudi ndani ya keta yes eti ni avyo kupata kubadilika huku lazima apige fiti eti kama kawaida pale babi wa mta lazima muogoje sababu tena kumuacha Scott hiyo ni story nyingine cheki salika akiwa mngaro yeman yeah. Ni kutokelezea mika yule boy wazi tuenda tukia daga sasa mara that mbogilote likaja kubebwa na uelewe ni kwamba kumbe oride kwa kina Brandon walikuanga oride kube sasa saidi the other part basi wako na yani wako na nyumba lililokuwa pale bali na mtaa right alikuja kupata kumuita pale mwanamke atakutana na jina detective Anna Hastings na kidogo kube Anna Hastings hata yeye mwenyewe miaka 10 iliyoweja kupita kwanza kalikuwa pale kametoka kigajo kwa hivyo kalipata hii kesi ikiwa imechachama yani imechacha moto na kike mwenyewe alikuwa kati ya pale ni kipao mbele katika hali ya upelelezi wa hii kesi kwa hivyo mwenzetu Clinton anataka kubeza sasa hivi ana tu ndiye aweje kupata kumsaidia sababu chief amemlenga imagine na kidogo kumbe kawija kuelewa ya kwamba wale watoto waliopeja kusalia nataka kujua vizuri pahali na penye walimo wakiwa wote sababu gani kuna uwezekano mwanaume anahisia yule mmoja miongoni mwa waliopeja kumadwa juzi huyo mtoto aliweja kuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa ni wake ama wake yule mzai na jini Mr. Newton writer ruti kama kawa already si maboy manze pale wamechukua miondoko mbogila wenze tu already liko inadiga hiye nataka kunyora tafadhali ukipata pahali si mama ni Roxy alikunywa sana jana yes kahawa migi safi ikabidi already kumbe hapa kuna petrol station fulani alafu hapa kumbe inaka kuonekana kuna keja fulani yes ni waweje kushuka wote pale basi kwanza sasa hivi kike pale basi yaweje kupata kujisaidia warara huko ule kwa hana kwa munio cheki ni moshaga kumbe Brandon na boyeka ana matide makira mudulu gamba nakaki nitario mama matuikire ni ene gari cheki kumbe kufika pale shaka kaye kwani huku kuko mpaka na mbuzi cheki kondoo wamefugiwa area hizo ni siya kuendia ye kana niki imagine kado kado na mnagadi hapa inaka kuonekana manze huku ndo ugure kiduri hapa uwezi nunua kitu ukule lakini tunataka kusaidika yes piga kegere mwenyewe ni yakamu hello tunataka usaidizi yeah
you. Aye. Still. Apa kuna yote matuanze kuperemba mavitu mwenye wajitokeze. Aye! Nekei! Mina za madanyi wote, mnasikia? Yes, huyo ni kehewa mwenye area. Na kama jimisai kako hivo, eithe. We, niedi kweta goma adho kudavi garini. Maka sameji uzuru. Imagine. Hune ni kupiga kegere. Hewe kengere ipi gangu hivo. Hei, diha. Imagine. Sasa nyoto mwenyewe diye huyu. Niki mureda. Wana hati usi restroom. Kaiye ni besti yangu anataka pare kwenda cho. Kwa hivyo, munataka ufuhukuo. Sawa. Cheki. Ufuhukuo venye lipatiwa, huko na mukia pare wapaka. Heo. Endo, nakwena ni mega adho. Kai, ukari mwenyele. Tatika. We. Yes, na hakuna pari pengine kuna cho. Kwa mairi katha. Oo, oh, imasikini Roxy. Ke. Mwenye haja, uenda cho, uenda cho. Aye, na tu kupereki, utajipereka mwenyewe. Alafu, nikikira tu mokoro ina maitho manene uguo na kanua kanini kairitu. Chunga na uchuguze, jitakuonyo tu na gutiri mundu ngijuria kiuria. Sasa kike kufugua upande wa pili pale kule kwa ile toire. Hapa ina katu kama mwenyewe nyoto. Cheki. Wa! Sema kuvuda. Mwadhani kai. Huku kama utatoka na korera, labda utoke na kwasi yako. Cheki. Wa! Alafu kuna kakuonekana pale si kama toire. Kitu inaka pale bado kumbe sasa ni kama store room, ni kama garage. Wacha. Wololololoi. Roxy. Makosa. Kuikia kwa choo. Ha, cha kwanza chenye alifugwa hapana. Jesu mudhaka. Ai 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 a a. Ai hata kama venye niko na haja. Hey, hii imezidi. Wacha nijaribu ya pili. Maskini. Kama mi, penda usipende. Na akaeja kuelezewa vizuri, ni kwamba kumbe hakuna choo ingine. Kwa maili kadhaa. Ina ka afadhali lakini Jehova muadhani asa. Na venye kamekazwa kakaona zi. Itabidi tu makosa. Moja kwa moja na nikaweje kupata kujifukia upande wa pili. Hii ni story gani bana nakwambia? Noma noma li. Lolo, lala, mudogo mudogo, vipi mambo? Kiasi ni kwamba kumbe vipi? Kukuli, no sio na kioroka. Nani huyo tena na kamu? Maskini, ai, alifikiria pale basi kumbe labda ni Judy, ama pale Karina, wamekata kauli pale ni kumujoin. Karina, ni wewe. Judy, ni wewe. Ya. Chuka na uchukute maskini pale Roxy. Okay. Ache ni mchezo manzi Mr. Kangi ufala. Oyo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 y
zinataka kuonekana zinaogofya kama mi papo hapo. Hii we acha niende pale basi nikakojolee mbele alafu kwa kupeka fra ya saitani wa nikuva maguo hapa haraka upesi chomoka chomoka kumuona bari ni boy wake maskini pale Karim anataka kuona yani wife yake uoga imefika wapi haya ningekohitia gutware nyiri Dogeya ndera wacha sasa hapa ule ndikumbe niaje mujiga naye hapa shone na jaribu kuangalia hakuna network kafra kumbe upande wa pili hapa nako niaje nyoto akiwa yuangalia TV runika leo inasema kuna habari moto moto boy fulani pale basi kumbe aliyoja kupata kumadwa na ule ndikumbe ile style ya limadwa nayo ni ya kutumiwa gadhanoa nyoto kawaida pale basi kumbe kwa maisha yake anajua vizuri ule ndikumbe miaka 10 iliyoja kupata kupita manzi kuna ngori kama ile iliyoja kupata kutendeka na watu waliweja kufa tena pale basi kwa wigi makosa. Thanks Stu. Well, if you haven't yet begun to feel the chill in the air, just wait. Tonight ini noma kwani ule muaji wa gadha ni wamerudi namna gani ghafla hawanaoni waweje kuingia kwa moti already kumbe tatapani aje Rox amezamishwa pale na Karim vinoma hebu tuendeni ghafla nikae mothe. Nimekuwa mnikiweja kuambia manze penye mnaenda mjiangalie sana. Eh kuna ngori nimesikia kwa tenje na ijani bamba mnasikia? Kai. Eh? Makas. Kanyaga musumari mwisho nyoto. Heke ndo rada. Makosa. Na ikabidi yule nikumbe tata hivi. Wenje tu na wamejipa shughuli. Kama zilika kuambia yule ni kweli yeye mwenyewe amewapa onyo. Ghafla. Wenje tu na waliingia kwa orphanage fulani. Bahali na penye kumbe yule stakabadhi zote huaga zinawekwa. Senese na yule kumbe ni waweje kujua hari ya wale watoto sita walioweja kusurvive upande wa pili pale kule kwa lile saga la yule muuaji wa gadhanoa. Let's go. Hey, chukeni. Also need the files don't leave the room. Kai.
Atelele soso, na tukuru chati ya wira wito. Tutafanyaje kazi yetu, kama tutabeba hizi stakabadhi warakine. Already hapa kumbo una Bariana, alonjo kumonyesha Detective Clinton, wacha kashiga, wacha kanari. Job tunaweza tukaifanyia hapa. Hapa hapa tu diko pahali na penye tutakapoja kupafanyia ofisi, yani ofisi yetu. Chaki, dugu walichukua muda. Kupitia stakabadhi moja ni baada ya nyingine, sana sana pale basi kupitia pale kwa wale watoto. Wenye kubi already kweli, waliweja kuwachoa waki wa sita kijumura. Cheki, gedhairi soga. Lakini wenzetu hawa kukufa roho. Ala. Moja baada ni ya nyingine gafra. I think we found our victim. Chuck Newton, I think we found our new, yani our victim. Jason Charles Anthony. Exactly, undo mmoja miongoni mwalio kwa pale upande wa pili kweli. Wale watoto wake msaini jina Mr. Newton na huyo boy ni mwenye pale aliweja kuangamizwa. Kwa hivyo wale wengine watano nao wako wapi? Maskini. Ni lazima sasa tuweje kutafutana na wao moja kwa moja, kwani already inakaonekana yule muaji ameanza pale basi kutafutana na wale watu hii. Makosa. Na ukweli wa mambo ni kwamba miongoni mwalio kwa area zenyewe hizi, wawili kati yani watatu kati ya wale watoto walikuwaga pale basi kwa ile orphanage miaka 10 iliyoweja kupita. Wagwan cheki. Unasemanga mudhaiga brother. Budake Brandon nikakwambia already kweli ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale masonko wachache wameheshimika na wamejulikana area zenyewe hizi. Brandon mwenyewe na die huyu afugue gate upande wa pili pale waige, lakini already pale basi kunao maofisa nao huaga sana sana wanakuja mpaka area zenyewe hizi katika hali pale basi ni ya kuja kulinda ama kuweka ulinzi. No, Brandon anachukia makarao vilivyo. I'm sorry but I don't think we violated any laws. Yes, tumevunja sheria yote officer. You are a real officer. Ah, you are a real officer. Eh? Lakini kumbe una bari vipi officer kwa gari? Aya kaiebua na mwingine hapa. Yes, kichwa yani kichwa pale mviringo, huu ni mnoma. Vipi Moiro naye amenyamaza sababu ni kwamba kubia anajiwaga. Any time manze pale anaweza atiwa ndani. Yes, license na registration haraka upeshi kidogo. Yes, unaangalia hilo jina. Brandon Okona. Oh, he's smart too. Uh-huh. Yeah, my dad owns this place. My daddy owns this place. Half this town. And half of this town. This contribution. Kumaanisha ni kwamba kube zile contribution tax zenye tu babangu waga analipa. Dizo zinafanya mweje kuendesha gari lenye munaendesha. Na ulinzi lazima mweje kupata kutuwekea. Kidogo ofisa kwa kusikia venye kijana hapa na boga matope. Tika kwa liyauru. Sababu tuko hapa, tulikuwaga shift ya mwisho. Na mimi mwenye siwezi takapale kijana kama wewe, akiweje kuangukia kwa guli. Tunaelewa, sana sana uredi parabasi ni mwisho wa muhura. Kwa hivyo lazima kuja kuwa na bash. Sisi hatuna haja na bashi zenyu, kwa hivyo si tuko hapa kuja kuweka, yani kulinda doria. Umemaliza ofisa? Ndio, nimemaliza kijana. Yes? Na mimi? Yes, kweni na siku jema. Wa! Moiro ameigiza jefe mwadhani. Gai! Neto watu waru wadheini. Hey! Makas, how gay? We! Surangozi ya avocado! Nene! Murefu hapa cheki. Hode mure ginya murekua. Wa! Mama aga yore hata Moiro anyitwo! Aiguwa thirikari ye juru. Safi. Wacha kubete teknolojia kudunda kwa kina Brandon. Hapa uko jua kusketi hii ni nyumba ya, yani ni nyumba ya Moshatha. Nyumba ya Ocha. Hii nyumba ya Tao, nyumba ya Ocha. Na huku sasa ndio basi naweza bambia, sababu kube sasa iko bali na Tao. Safi. Wua! Karimu hakuamini. Cheki cheki ya kina Sean, kila mtu aliona na mdomo wa kina Scotty. Uza! Kama ni hapa, kama ni hapa, sherehe, sherehe. Imeshika, imebamba. Kumbe already Brandon sasa alikuwa ngameita wale watu wengine wa masongo wenzao. Tiari already kwa sasa hivi tunaboga. Wenzetu hata ndio wamechelewa. Kuna wenye walifika, yani walifika pale masaa 8. Wazi. Si wenzetu sasa pale wamefika already kweli sasa ni kabambe. Kagua. Wusa. Yaman. Demchari Sean. Ndio hawa wakiwa pale na Jody. Ah, niogua nitowanyua. Yes, sherehe hapa nikakwambia. Si bashi ya watu wengi. Yes, lakini wenye wako baba nakwambia kumbe hii ni toshereka cheki manzee makasa. Oneli huku ni hidi, alafu kumbe area iko na ma CCTV. Mbona pa manzee kuna makamera? Lakini kasemekana ni kwamba kumbe budangu alikuanga yu ataka kufanya hii area iko studio, kumaanisha ni kwamba kumbe alikuanga ameka CCTV kwa kila, yani kwa kila room hapa kwa hii nyumba yote. Ah, wazi mpaka security, kwa hivyo tuko nayo. Walande!
Washafika, brother, brother. Kaida, aku kwa sagi chizi moja. Una anajulikana kana jina Kireze Karo. Vipi, vipi. Nishafika kitambo, nimeorganize mbogi. Kinoko pare kupe Kireze Karo kuangalia lafu wenye mwekambo nao. Alibabika pare na huyu kademu atabulika na pare na jina Jodi. Bana. Uniwe ushi, yani uniwe tu uji daga chemistry. Kini tu iki korogo wiki chopi imbaya. Ehe, unaitwa? Kireze Karo. Lakini manze mina iza kukubalisha leo wejo kunita Karo. Kumbe, arafu hapa hivi nimezidua, dawa mpya. Misi mraguzi lakini. Yes, mnajua hapa hivi tutatidi. Na bado kumbe sasa kesho mahangova. Lakini kabla muanze kutidi, shikeni. Kila mtu hapa, alafu, ini tap tap ni noma hata kuliko cocaine. Unaeka tu hapa hivi alafu, yeah man, Selassie, Fayata, mara hiyo hiyo unakuwa puyaka. Checking shot, kaina tiko hata mie. Eh, shika hiyo, alafu, nini mbana eh brathi. Yes, mbona sherehe ijashika. Kidogo hapa kumbe tata ikawujo kusemekana ni aje. Kireze Karo sababu diyo anajua hii nyumba vizuri kama Bradon, waweje pale kupere kwa tua. Apa manzi inaita kwa festri. Yes, wewe ukiwa na demu yako unaingia kwa festri. Hapa kumbe sasa hivi maovu yote yanabakigi kwa festri. Eh? Lorote linabogwa kwa festri linabaki hapo hapo. Na ndio kaida pale basi muweje kujua. Cheki already kumbe sasa hivi kuna wenye waliopanda wapiri kule kwa festri. Hapa na kuambia pale kumbe dunda inaendelea tu chini ya maji. Mama tuko kabisa chamu kamba. Ona sasa hizi story niache baba. Acheni za ovyo. Nikawaambia aje. Yes, area inakuanga kumbe sasa hivi ni asiri. What the shit? Ah, kama mbaya mbaya. Kashike, kashike. Safi. Hapa nako kwa pare ni kwa control room. Cheki. Sote makamera sasa hivi. Zenye, yani kwa kila room. Unakuja unawaonea. Yani unazionea hapa. Safi. Sabu ni kwa boko nyo kusika ni kwa baurende Buddha boss. Alikuwa gama Buddha ke Bradon. Alikuwa gayu wataka yeye yunye kuwa ni kama station. Lakini akajua kuiweka pale basi kwanza. Afikiria lingine. Shika kitu. Ah, mima nze unajuanga siku nyuangi. Yema na ina noma. Cheki, cheki. Ehe, ndo ule demi yako, mgani? Si ule Lisa, unakuanga kila sana wakati manze jama unataka kuku. Yani unataka kumuona, unatetema. Eni, luhurite bukuru hile, nyuko utaruga. Lazima utarusha mistari. Cheki, kama mia nyewe na mpenda Scotty, lakini Scotty ni yule chizi. Kana kama hivi, miwacha ni jipe shugri, ude manze. We, peke tuyo nane. Kai wadi yeko! Nadie Scotty. Hey, hey mambo. Nye dialogi ya natumie. Ya, ni aje. Jamaa pale yako baiti biri lakini mademu na wao ndio hawa. Kumbe kaile tu pale basi kumbe Jodi aliweja kukunywa ile tap tap yake nani Kireze Karo. Wale wengine wanamcheka. Na ukweli ni kwamba kumbe wanamuonyesha vipi? Karo ukweli ni kwamba kumbe. Yes, huyo jamaa ukoje kusikia hiyo tap tap ametengenezea. Ah, si huyo jamaa ni mnoma kwa chemistry. Wewe uchunge sana anaweza kuwa amechanganya mavitu zingine kabla pale kuja kufika saa 6. Olide kumbe umeanza kusema tuende nyumbani. Hakuna mtu atakubeba. Kwa hivyo, hapa kila mtu unajipange. Lakini kumbe Jodi alojo kuonyesha mimi already kweli ni kuangalisha jipanga. Wako hapa na Kalina hapa moja na yani na Roxy. Like it's rocket science or something. You know what, Karina? I agree with you there. You have been way too excited. Maybe you are my brain and take that role. Oh la la. We manze kumbe usijifunge isipokuwa ni wewe atunge kuwa hapa hivi kwa hii bash. Kalina ajua ni kwamba kumbe ndiye alicheza kaa yeye. Kafro pando pili kumbe wenzetu walojo kupata location ya moja miongoni mwa wale madema alikwanga jujukana jina Merisa. Na this time ikabidi yoride kumbe tatse vrolo ya kudunda iria zenyewe hizi kuja kumuagalia yule kike. Mambo na mna gani? Melissa Houston. Yes. Merisa Houston. Dio sisi wenyewe tuko iria zenyewe hizi. Makosa kumbe tatse hapa hivi manze pale kuja kulizuguka alire van. Wakaona apana. Kwani huyu dema naeza kuwa wapi? Najua ni moja miongoni mwa waliokuwa wale watoto mayatima yani kule kwa orphanage gafra. Ni aje walimpata boyfriend hapa kumbe sasa amekaa kukana mtamboa nini laptop pale ije wewe mzee ni wewe mko iguru na yuna yo iko shida gani makosa hebu tumuende huyu jamaa akakuonekana ni kichwa gumu ama merara aje maneno karibia hapa lakini mambo namna gani dugu shida wow haya wa siko hakuna cheki. Orende katha noa imempitia. Kwa galia kumbe orende kweli, mwiri wa piri diyo ule kule kado ni ule demu na jina Melisa walikuwa gana haja na ee. Guy, unakere, adhiyo roguo na mwiri.
Ame kata-kata apa vipadi-vipadi. Imagine. Shida. Makosa. Imagine. Huyo ni mwingine maiti. Wamebaki waine. Haya. Haya. Ini story gani bana? Haya ni mambo gani jo? Makosa. Na already venye kumbe sasa Detective Crimton alikokuwa pale amefikiria Morio, akajua kumbe sasa this time pale kuna huyu muuaji mwenye amejitokeza. This time anawaua wale watoto waliowejea kusalia upande wa pili pale kule kwa lile saga lililowejea kuwa la miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo kana kwamba kumbe sasa wanataka kuwaokolea, lazima this time waje kutafuta wale wengine waine pale na penye walipo. Watatu already kawaje kusemekana wako upande wa pili pale kwa courage, hivyo ni virahisi kuja kujua pale na penye wako. Lakini yule waine anasemekananga pale basi ni kama alipotelea. Kwani stories zake sana sana huaga hazieleweki vizuri venye ziliishianga. Makosa. Alright. Gotikera idhari ya gotebao. Uza Jody. Piga tot kama yule msee. Wazi. Hapa ni kuulizwa maswali ukisileki. Ndo huyo wewe mwenyewe manza unajipata juu ya toti. Wazi hapa ni kuuliza na maswali ya raka raka. Hakuna kusileki. Benei. Wewe. Haraka haraka. Wo moto wenyo yalipata furati futi gai. Gaga gaga. Okay. Wewe kuwa juu ya who escape you. Nenako makosa. Kunywa kunywa. Karim ganywe ge. Ah, ige manze inakakuboeka. Mimi nakwanga na game nyingine inaitangua 75. Yangu inakwanga muenda. Acha za ovyo. Brando nakaboeka. Wamujiga ukunywa kipombe. Nikitoa game unasema ni ufala. Una game nyingine poa? As a matter of fact, I do. Exactly, I do. Simu, sikia yani sheria. Here are the rules. Here are the rules. First and foremost, always, and I repeat, always dial star 67 before making a call. Exactly. If you don't, that will allow the weirdo slash asshole on the other end of the line to call your dumb ass back. What? You have 75 seconds. That's 1 minute and 15 seconds to completely trick the person on the other end of the line into believing what you're pitching is absolutely real. Exactly. If they hang up, you lose. If they laugh, you lose. Or if they simply not buying the bullshit that you're pitching, you lose. Wasikia nini? Kabisa pale kumbe sasa hizo ndizo sheria zenye ziko upande wa pili pale kwa ile game itambulikana na jina 75. Na kwanza una dial star 67 kabla pale ndio uje kuweka ile namba yenye kwa sasa hivi unataka kupiga. Na ile namba si lazima ujue kaiye mimi gasheridie wa kwanza. 0748 1 always dial star 67. Ruru number 1 star 67 kabla na tayari you lose. Hakuna muda uko nao gasheri. Iza gasheri. Next victim. Kaida pa kumbe sasa ni krezekal. Na utuwelewe vizuru ni mtu wa kiombidhu. Walianza pale basi kumbe tata hivi nukujo kusikia ni aje. We unapiga tu naba upige. Ndiyo kumbe sasa uweje kumsikiza yule jamari SID gine. Ukiweje kumweka kwa raini pale kwa sekunde 75. Oridiwe mwenyewe kumbe tata hivi umeshinda. Cheki oride kumbe morio manze hape vya lika mingi. Na ujingaka kanza kudai manze mini mefanya ile kitu. Mwingine wabiri hapa kumbe sasa ni kaire tuetu atabukarela jina Jody. Jody na eleja kuingi opondo pili pale basi mwenye meshika. You am seduce pale kuja kumuonyesha manze we unakakama yule boy wangu jo. Aha. Watatu na ye ni nani? Chunguja kumbe sasa hawa. Wanajua ga already kumbe venye hii game wanga inaenderea. Jody kaida kumbe tata hivi already kweli na kina Roxy. Alafu demchari na endie huu Sean. Vipi? I'd rather not say right now but I do have to get something off my chest. Wolala. Roxy na kumbe sasa pale kwa kupiga simu na daika aiye. Mate sijui nini nimefanya. Lakini kumbe sasa hivi si kwanga nataka kukufanyia wewe mwenyewe. Isa sana chali yangu. Na hata amjui. Boy wake hapa kumbe karimu anacheka chini ya maji. Kumbe upande wa pili hapa kweli. Mwenye anachachisha kabisa pale hapa na kuambia. Wa cheki hata wale wengine wanastuka ni Jody. Acha langu Isa. Mate kikikiri Jehova wawa wa alafu huna sasa ni kuja kumweka demo upande wa pili pale kwa box anamuonyesha vipi wewe tulia tulia wala la 75 tayari kumbe sasa hivi already kweli amini usiamini waliweja kuwa kumbe sasa wako sawa hawa watatu already kumbe na kuambia ni mapro 75 motherfucker wasikia nini I give pervert 75
Wazi. Kabisa na wakaja kufikiria ni kwamba kumbe ile game yenyewe manze iko fiti re. Uza! Asini wale wabaya kumbe leo maka sakaona akulika kitu. Maskini. Mwenye digiona kido. Oke, okay, ni mwato fora kumbe Scotty. Leo hiya lidai ni kwamba tami mwenye manze nitacheza ile game. Na already Scotty hakuwa gayua pendere ya sana sana. Ama kumbe this time mse sieti ni mpenda ile game. Kiasi na mnagane. Alikata kauli tu pale basi ni kuja kudairo naba. Kisha. Aje maneno. Morio, nendiye huyu already pala ni kuja kuweka time upande wa pili. Aha. Sema. What are you doing? Unafanya nini brother? Just. Wewe unataka nifanye? Yeah, I know. Naona. It's because I'm watching you. Kwa sababu nakucheki. Tunanicheki? Wewe kijana acha mchezo. Na nataka mkukumada. Ati nini? Jakiri upande wa pili alicheka. Wala wala. Akamuonyesha kama kumbe utakuja kunimada. Sikia hii. You should really enjoy this. You should really enjoy this. Kai, kumbe kuna kamutu kana uawa upande wa pili na kanasema kana goddamn gafra. Kalina katakata ile simu. Kai, kwani tumepigia nani? Wote pale basi kumbe wakakaa statue. Gafra. Simu maskini tena ikajipiga. Wewe kupiga star 67. Damn, I said press star 67 before you called him. Yeah? Nimepiga. Yeah. Alafu unaona simu manze kumbe sasa inajidial. Calling. Labda ni mtu mwingine. Eh, labda ni mtu mwingine kashari kuopoka. Bado anarusha mdomo. Wacha kidogo Karim naichukue. Sema. We get this. Oh, ni aje ni credit yako imeisha ikabidi manze nimekupigia nini? Gafura bado ni yule jagiri. Na kumbe sasa nakateza kare kademu upande wa pili wenzetu wakijisikiria. Sikia mateso maskini pale kumbe sasa ni gadhano inakatakata maskini mtoto wa wenyewe. Wenzetu pale wameweka loud speaker. Shauri yenu. Mwathani. Usione mwanawe ni uratina agioguo. Anaambiwa weka mguu vizuri. Nipite na kakere. Weka mkono vizuri. Nipite na kakokora. Horia inyamu yo. Tafadhali. Zimeni hiyo simu. Vepe. Mchezo imegeuka manze pale kuone. Amanze nini ni bwana wewe? Sasa sana tucheza. Kila funda. Eh? Wale fagi rago togoria na dasi ya kurevia. Wewe ulikwanga hiyo namba ulikwanga umepika ulikwanga wa John ya nani? Makosa. Kumbe Karina kaja kumuonyesha manze Karim. Wacha kujam. Tunajua vizuri wewe manze pale basi ni mtu anare. Yes. Lakini kidogo ni aje cheese wewe. Wacha kunibigwa. Wacha kunigiriria. Vipi? Lakini kidogo kumbwa sasa kaja kuona pana. Tuwapigie makarao ama namna gani? Gafra. Tena maskini pale basi kumbe simu ilipiga. Hapana. Hili sio ile tishagwe. Ayaya. Karim tena. We. I wasn't finished. Bado sikuwa nimemaliza mbona mnanikatia simu? Wewe toka hata ufala. Kumbe nini? Mujinga kaja kuonyesha nyinyi ndio mkanipigia simu. Si mimi nikawapigia simu. Na kwa hivyo kumbe sasa mumecheza na wrong number. Cheza na wrong number kitu gani? Bas, nitawatafuta. Hivi karibuni kumbe kwa sasa hivi. Lazima nije pale na penye muko. Wa, promise you. I will hunt you down. Manze hata ndakutafuta ndakumada. Oh. Mimi ndiye yule muuaji buda. Tulia. Nakuja pale na penye muko. Bio. Na simu maskini pale na ikajikata yenyewe. Kwa dhoko ile mwe. Probably just some free. Ah, labda wafa la mangama nzi anatucheza. It's probably nothing. Yes, it is probably nothing. Please. Police station 45. Waskan kwamba kumbe tuite makarao lakini kumbe Brandon na Kadaini kwamba tukoita makarao basi ndio hiyo imeharagana. Na ile station iko karibu already kumbe karao kufika hapa ni dakika 45. Bullshit man. Ai. Lakini Karim mwenyewe ndiye alijapata kauli ni kuja kuchukua ile story kwa serious. Brand is right man. All right. Yes, hapa tuje kusema ni kwamba already huyo fala manze ni kali kwa anataka kucheza na sisi. Karim na wewe bana. Roro hii ya goro. Nina wakuwega maudu mothe me serious igateru. Pana Mr. Kangi mchezo na life yangu. Aiza. Butu come to the upstairs. Bado kuna shughuli ya tujamalizana. Safi. Karim kuondolewa. Karali uliza mbona tupigi bash. Mbona tukuli ngoma. Uza DJ. DJ Eustace. Ruepo ruepo. I'm checking. Manze kumbe buda na pale ameka ruembo. Sasa hapa ni asaje. Wewe. Yote pale basi kumbe ni kababe tu chini ya maji mudogo mudogo. Hapa tata kuna lingine kila mtu walede kweli ameka mkujienjoy hapa kwa lile bash. Sasa hivi na kujua kuchikini kwamba. Ilikuwa kati ya wachache demchari. Walede hapa kumbe tata na amepata boy wake. Akaja kuelewa ni asaje leo nile siku. Kubuda acha za ovyo pana maliko ya nini wololo ogopa side vyana kabisa hapa na konka kuambia already kweli ni Karina wakiona boy wake pale Morio na jina Brandon
Ere wale kumbe sasa nire siku at least best yaweje kusema pole. Ulala. Mambo namna gani? Tulia buradhi buradhi. Leo nimekamna nimekampara basi kama nimejipaga. Yeni, maduma matienda kuwe uohudhu. Inajulikana kana jina Protection aka CD. Iyo ni ya nini tena? Tulia buda. Nilikuambia leo ni ile siku. Usiku ni mrefu kati yangu mimi na wewe, lakini usiwahi nitenda tangu yani kama ile siku zingine. Yeah. Tumia hii. Eh. Hapana. Hiyo list ile tishako. Writer. Kaida stare ya uboni kalia mkia wake. Ndiye huyu parbazi kube rocks wa geshi. Wakiwa parbazi kube na Karim Jogona. Boy wake. Sai nayo ni ya nini? Iki tu atene akakuwa na ugonjwa. Kigoli. Jukuna wewe bana. Eh ndori. Itago CD. Ate. Engu la kaigira kaigira kwa noru tija kaga. Eh kiki akawaje kumuonyesha hapana. Jukuna tiame na kiki latu ba guwe bana. Eh? Dake boy ka. Ko dire. Tuano di da wadi dilo ha. Ate. Kamjugu. Kwa hizo masaa zote una cheki bado simu inapiga lakini hakuna mtu anayemjua anayeshughulikia. Asanta. Yes aya. Cheki cheki. Mujiga gasheri na mapombe zake. Sema. Hold on a second. Yes, address za wapi huku sababu unataka kuleta pizza? Kidogo kumbe una bari karibu alikuangalia akaja kuona udem na yeye ni mjinga gani? Ateke. Mbona unapatiana address hapa? Who is that? Who is that? Nani huyo? Who the fuck was that and why the hell is you on the phone asking me? Nini mbaya na wewe, mbona kumbe tete unapiga simu? Na ukweli ni kwamba kumbe upatiane address hapa na ukweli ni kwamba hiyo simu imepiga kwa usiku mzima na kuna mtu alikuwa anashughulika. Makasa kaka kama ukija kuuliza kwani kunaendaje? Si ni gashairi na ule ujinga wake. Unakuja kupatiana mpaka address. Eti ni kwamba kumbe ni Mr. Pizza guy. It was the pizza man. Eti was the pizza man. Kiro kiro una habari namna gani Morio hapa Makasa kuangalia yenyewe pizza hapa hivi? Watu wamezikura na madharau. Kagua. Labda inakaonekana kuna mtu ameitisha pizza sababu kuna yani zile zenye ziko zimekuliwa manusu nusu. Vipi? Kutatua jam kutoka sasa hivi hai. Hakuna githa, yani hakuna mtu mwingine anachukua hii simu. Ndaiwa. Gashairi kubafu. Nobody. No one. Makosa. Saidi Diaga. Brother na kuambia kumbe already ni aje makarao na wao pale basi waliweza kufika location nyingine kama hii. Dugu already tiyali pale nako hapa ni kudiangara sababu ni kwamba kumbe already kuna semekana kunayo homicide nyingine. Homicide kumaanisha ni kwamba kumbe kuna mse mwingine amededishwa kinyama. Kagua. Lololo. Detective Clinton, Detective Anna Hastings, moja kwa moja rolojo kushuka kwa moti. Wa action kwamba kumbe already kweli wamejua yapi yenye kumbe tena yakoje kukuba eneo lenyewe hili. Waliokuja kitambo tiyali pale basi wako na fomu. Makosa. Glad you made it. We have you. It's a single homicide? Yes, it is a single homicide. Just a heads up. Right. Rakini, heads up.
Kiasi ni kwamba kumbe yale maafa na madhara yametendeka area zenyewe zile. Dugu ni madhara mengine hatari kubwa. Watawata ni kuja kudunda upande wa pili kule ndani wakaja kupata manyake oro sizes. Huyo ni mwingine already kumbe naye mmoja miongoni mwa wale vijana na amenyulio. Amini usiamini baba. Bana hapa mambo ni wagwa. Cheki. Baadaye kumbona habari ni aje. Ndiye huyo msee wa pizza mekamu. Gasheri na zile panganga zake. Nikiwa itakuwa gasheri kumbuka wewe. Simanze kwanza sasa ni mwede. Alafu kumbe sasa ni mjiga. Akaja kudai ni kwamba kumbe hakuna noma. Hii hapa kuna ni kama kuna writer sana. Kumaanisha ni kwamba acha pale basi kweli niweje kuweka dim dim pale kwa keja. Na yenyewe cheki. Akaja kuzimaziba malaita. Upande wa pili pale basi kule ndani ya keja. Yenyewe sasa kuna kaku romantic. Wacheni tuende pizza, alafu na kamkaranja, niongoje tu hapo. Cheki, nalikuwa kadireta kane mwelute tuwe NSSF. Chuka sana. Makosa. Wololo yoyai. Kasheri chuga na uchuguze. Sasa na labda manze si unge muendea. Niende ni kafanye nini. Si mini kona demu yangu. Kakuna msi anafaa kuendea kasheri. Ni karanja, siwe ni demu yangu. Oh, niku tirkundu ikevi. Deha manye sinye tete kunyita. Nye karashi mani daigwa defiti. Uy, nashari koboka. Die huyu, nazili vya turefu pari basi kumuliko. Mdogo mdogo badu kupetisa kufika hapa. Nikama kanahizia. Kaiye, mbona nikamu kwa mulango niki wasuru wase. Ama nirudi. Tukamu na karashi. Chuka sana. Right, kanafika pari kwa mulango. Lakini kupe badu pari vini kama kanahizia. Nikama kunaweza kuona guli. Heo. Oh. Hmm. Ai. Hapa vipi? Lala. Hapa wasema nze sifai kufugua umurako. Lakini sini mse wa pizza. Cheki. Kidogo hapa kubelisa aliyosema hapana. Wacha ni muende pale kasheri. Yes ni besti yangu. Anaweza kuwa kwa goli. Enda. Kwa nini wafikiria vipi maboyi wakacho pale kumbe kule kwa kiti wametulia tulia. Sini kufungua tu murako anipatie pizza alafu ajikate. Aha, makosa. Alafu waya kaiwo kichwa. Wa! Imagine. Remote kado ikapasuka. Makosa. Kiro kiro kumbe una bari nini? Washaweja kumkubalisha pale basi getua the AKA mvuruga amani. Ye huyu nakiwa na kadhandoa avuja size 75 yake getwali bash ndaki nyabatura nende boku bila nimeingiri mutajua hamjui niliwaambia nitakamu kidogo nitakufika ina depale kuangalia leja kupataka kichwa rafiki yetu ni nduru wewe wala lala kaiye gashari gokuwa igura mani kuira kira iku kira iku timasani Cheki, wanafikiria wao wenyewe tilikuwa paka sheri. Yani pale Lisa, ana chizi. Faster pale basi kumbe ni aje karikata kaulini kuja kutafuta wardrobe. Wardrobe weko. Yes, pali kanaweza toshea. Moja kumjana kaka, yani kakajivugi. Ate! Paka sheri! Katire moto we! Nekuwa kuira kamani. John, ni kafura! Kinungu kabura wazdukie. Waya! Diyo wanajua ni ukweli. Oka ya, John ina karaja. Faster pale basi kumbe ni kujoka. Karaja wo! Karanja kalipata wapara ya kere kasipuwe pekisha gatha noa ya kifua next wa huyu nakuwabia ni muwaji yeman Johnny Johnny ye Johnny Johnny ye mulebu ndagiyo kire wa brother ni kubaya tuga tumeka furieri niyego sheleru kanali ya pia mwukulikulu makosa sasa jamaa naomba tu kimoyo moyo kabulieli ya stumo ya atakula vya hapa kuna itajika maobi haraka ui mwadha ni tuire hea liwe uja wewe haraka Johnny Johnny kumitaza kwenye kuna pigwa ni kuna kwa zile wardrobe cheki na tunajua vizuri kaiye tuwe tulisa hako hapa waika brother yeah. Kwata kukoka ya mwisho Johnny alikohoa makosa Johnny ye hapa kwa inapati basi kumbe kuna nini zile vijibuyu buyu makosa jamaa kajua basi liu Johnny ni uwe ugebu Johnny ye taigua wa kororera makosa ui waya kai kuchomoka kai ya tile burako one ndio lakini batipaga thano imekuwa maka yue buongo jamasha tiki
nimesikia kitu. Ati umesikia kitu, umesikia nini? Ni kama mtu anapiga nduru. Sidio. Ni nini? Hakuna duru. Duru ni yetu sisi wawili hapa. Una kuangana stories zingine mbamba masha. Kupe hawa kwa jacuzzi. Sawa tu. Mapenzi wa John Teka lishikwa. Wai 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 kia la banya. Kenya bedu tu idhanu wale lera matarania. Goja nitoe gathanua. Jakiri hajui kuua pale kwa kufinya. Ndio anafinya pale kiatu. Unacheki pale kawaida ni yavunja size 75. John alitoa ulimi nje. Lakini Jakiri anajua kuua kwa gathanua. Hajaona kama ameua John. Sika lera. Kapo. Sasa nichomoe gathanua. Ni hakikishe nimepiga kama tano za kifua sababu ya kujificha. Fire guy. Wacha kidogo kumberisa kwa kuchungulia pale na penye alikokuwa kwa wardrobe akapata John ni gathanua wakati anafanywa post mortem. Fire wawa. Sheki. Hasara. Hasira. Chante. Chante. Wai chata. Ate. Katulia igana goku. John. Wa! Kujiba kujiba. Woi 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 woi. Gafra. Kachangiri akaja kushindwa kwa nitu konga pepe vimanze. Siku anga nimemaliza na hizi wardrobe. Sindio wadhi. Hii wardrobe ya mwisho siku ipiga gathano wa ama ni aje. Na inaka koneka nika kuna mzaka. Woi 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 woi. Jaba. Wai ugandano kuwa na wane daimono. Kitoko na Kachangiri akachomoka. Siamejipa shugri. Ehe. Akaona wengine pale kwa jacuzzi. Next victims. Nemoko menya we dori. Ati wedo. Kuchomoka tu vile. Cheki cheki upande wa pili pale. Kaya to huu. Ate. Ate. Dai guatia. Nimesikia nini. Reverse. Biu biu. Yes. Akafika pale. Na ni gungite. Kaka kaa mwisho. Niko ngo na migado. Wakare kawandi lopu ka mwisho. Cheki venya kupetisa Jakiri alikafanya. Baba. Yeah man. Yeah yeah. Gulwe. Wa. Lisa kato. Huh? Chizeni na mse wa gathanua. Wana konga ni ule mbuyad. Uni ule mchafu waji. Imagine. Brother. Ni kunonzero. Muri ya biwa. Aya tasa ovyo. Situ inge makejani. Ati tu inge makejani. Hapa duta na mwenyesha iza. Masha. Sinilikuwabia ni mina wewe. Relax. Usikia upande wa pili kule chini ya maji venye uaga kunaenda. Si unasikia kama watu wanataka chini ya maji ndio. Na yenyewe kiki alienda chini ya maji. Wa. Mashana ya pale ni kurefusha tu shigo. Hii shigo unarefusha hivyo kilomita mzima. Utajua ulende ujui. Nikupa. Ehe. Kuna ndaje? Nataka urudi huko huko tu. Rudi chini ya maji huku juu si kuzuri. Rudi huko chini. Cheki Masha. Masha. Ya. Kwada. Kike na kukuja. Nyaje Masha. Kube ni mwiri bila kichwa kai kiko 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 ya Masha. Oka. Na wewe batizwa. Duta duta. Mungu ito Elizabeth yomuthi. Yeah man, kumbe jamani alikuwa anapiga weed. Goza Karim. Iza, kumbe ni duta anafanyiwa postmortem akalia maneno. Goza. Ili toilet yakwe. Hapa kuna ngori de. Hapa nani kiombi dho tunavuta. Ati gori. Na yeye anapiga weed. Aha. Mambo namna gani? Duta maiti. Nikakwambia huyu ni mfiekaji, huyu ni muuaji ndugu mpenzi mtazamaji. Na hakuna cha tafadhali venye kumbe walipiga hiyo simu. Hapana. Hii toilet shango. Mimi nimesikia nduru. Cheki. Kumbe Roxy anamcheka Karim sababu ni kwamba kumbe huyu mse kila sana wakati akipiga nini kiwaja koya lazima kiumane. Leta hii kiwaja koya yangu kwanza. Nika ino titaye dutebe gute. Kenya be doleja. Kidogo kuangalia upande wa pili pale zaidi. Alichekia kaja kuona zi. Yeni yule ya duta. Ndiye ule nduta. Kamu, kamu. Uniambie nikiwa chakoya ama mimi mwenyewe ni chiti. Uka. Ino tifagi. Yeki tikiraiko. Kuna mzee amededi kule kwa jacuzzi. Ate. Wacha kidogo si Roxy alifika nga hapa. Akapata orende kube Jakiri ameshughulikia ule mwili. Hakuna mtu. Okay, correct. Okay, sawa Karim. This whole thing. Kama unataka tuondoke hapa ungetuambia. Lakini si eti uanze kudanganya kuna watu wamekufa kwa jacuzzi. Hakuna mtu wamekufa. Ati. Hakuna mtu. Ayo ngoza. Wai. Asa, ini magiki kiwacha kwa ya tikiega. Kai. Help! Apana! So look,
Get your shit. Enda uchukue burungo zako mbuga. Hata kwanza hatujai kesha kwa bash. Tunaenda nyumbani. Makosa. Hapa nako kumbe una habari vipi? Kawaida pale basi kumbe ni aje makasa kona huyu demu yake pale atabrika na jinana. I'll come back in like 2 days. Yes, come back like 2 days kwa sababu mimi hapa niko kwa mapenzi imeshika nale vilivyo. Walifika. Nikimani kutoka tiera na dramu ila mko karuhusi ukanoke. Hapana, lazima tujipe shukuri sababu ni kwamba kumbe kimeumana. Sababu gani? Anaona watu wamekufa kwa jacuzzi. Ati watu wamekufa kwa jacuzzi. Eh, ikabidi makasa pale ni hakikishe. Dako lile hiki fagi ile jacuzzi. Sindio? Ile jacuzzi one is empty. Look man, that's the only fucking jacuzzi. Sindio, ile ndio ile jacuzzi iko ina hadi na nikapata kuona mwili wa mzee hapo. Kwa hivyo acha nikunifanye kunibeba ufala. Lazima tuondoke. Okay, kumbe kidogo una barini aje makasa kaja kumuonyesha. Yaani mori ukarima tutabishana. Tufanye hivi, twende tukusanye mbogi venye tulikamu mnajuanga vizuri, hatuachanagi. Lazima kumbe sasa tuje kuita kina Jody, tuje kuita pale kina Sean, tuondoke pamoja. Safi? You check downstairs, we'll check up here, and then we'll check the other way. Exactly. We'll find the crew and we'll see what's up. You don't see anything screaming. Yes, na ukiona kitu, pika nduru! Ana di anajaribu kuwaonyesha. Lakini yule ana mwenye, sasa hata ye mwenye anajaribu kuwaonyesha vile. Yes, ni cheesy. Jody! Weni aje Jody! Tokelezeni! Cheki, hata ye mwenye pale kwa uoga, wacha. Cheki vijana walianza pale kwenye mere ya ringi. Hewe, wanawaigu wale. Namu wako wa VSS. Ana sasa kwa bampa kwa bampa kwa mgogo wa mwenzetu. Nikiura hili ya we. Hili ya rayu. Asa ha? Natetema. Tiu natetema. Ata za waovyo. Badu wako kwa mkukudu. Bampa. Neke. Nini baya? Fanya hivi. Yes. Enda pale kwa hile hile side lulu igine upige nini? Ubisha bisha mrago. Umuite demu atapukilele chile Jody. Sawa. Enyewe. Aina hile. Cheki. Kameyacho peke yake. Sema kuigiza jeve. Uo yana. We Jody! Kwa ni mko wapi? Najua likuwa kupe Jody. Wako na kileze karo. Makosa. Mm-hmm. Vipi vipi. Kila mtu pare basi ni story mdogo mdogo. Yeah. Ah no! Kidogo. Hani wapenda na gai. Mara umogu. Sele. Mi siyezi fanya hivi peke angu. Uka. Naduwa uke kuhiri ya ngongo ini. Niatia. Wale wengine ndio hawa. Sasa ulende kumbe Karim ndio haizi akamtoka demu yake karibu. Niona wa hili ya tukudiona ya bampa kwa bampa. Roxy, vipi maneno? Mdogo mdogo namna gani? Manze kuna kitu nimekanyaga, imeteleza. Lakini kumbe sasa sababu ni kwamba kumekuwa na giza giza, hawakujua pale kumbe ni damu ndugu mpenzi mtazamaji. Cheki. Mulio mulio, yeye mwenyewe ndiye aliingiza njeve. Kitabo, natikuendeli uguwea. Hidi yedeli uguwea. Wata! Sale! Alikuwa kajama maskini kakaona giza. Namna yo. Wa? Yes, ningumi ya mzae. Taki mchezo. Right! Kidogo hapa kumbona bari namna gani Jody already wako na kireze karo. Ama nze jama umetukatisia. Makasu na kuanga msemke. Yani wawana. Wani mtiaji tu sana. Halafu eti tunaondoka saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku tunaenda wapi? Haisuru. Ni wachomokage hapa mdogo mdogo. Kidogo jua ni kwamba kumbe chizi alikuwa gana yule demu yake atabrikana na jina ana. Tena pale. Amani, amani, amani. How do na again ya? How do na jaka? Hold on. Ana, demu yangu wako wapi? Safi lazima pale basi kumbe tumuende. Bio bio. Sasa kumbe una habari vipi? Wakiwa watatu tena waanze kutafutana na ana. Cheki. Orende kumbe sasa na yeye pale Jody ni yule demu mchizi. Jamaa kiitana kana itana. Ana. Hana. Kaka nikakoma. Mori wakaona hapa kubeza haka kakuna. Hana. Hana. Kubavu. Atanga ufala. Wana fikira nga kila kitu ni jokes. Sorry. Nifagi. Nikiraiko. Vipi. Safisa. Hana. Uko wapi? Maskini chugeni na mchunguja wa jiga. Munafikiria kila kitu hapa ni mchezo. Na tiyari mina edugu na mpenzi mtazamaji tunajua kimeumana. Pare pare kwa kagiza maskini pare chizia. Vejana gafra! Walipatiwa mwiri. Cheki kama mivenye kamefanya fanya. Maskini Jody alisireki. Kusireki kwa kejengili kumbe yuko inadi na gatha noa. Kireze karo waika ile tuka. Kwa! Gafra! Kari odore watuka kende diswa. Burugata!
Wololololoe. Haraka upesi sasa hapa manzeni kaguni ponye. Dio ameona already kweli kuna Satan. Raitan murefu naye amekama pakumbe amekuwa mzima mzima. Fungua mrango tunakufa ije. Fungua mrango. Naelewa ni kwa strong room. Hapa kawaida pale basi kumbe ni mrango unakuwa kweli ni mwingine hatari. Vipi fungua mrango? Rikafra watu walimwagika ndani kisha fuka mrango. Umijuma cheki chakiri. Piga tudhanwa. Baba. Hey! Siri, siri. Kitu ni strong room. Fati. Wa, hapa kutoka ni ngoride. Wa. Wasio target tu. Wow. Bahati ni Karina. Wakiwa kube sasa na Bradon. How do you wamewao Korea? Wow. Hii ni story gani? Bana bana. Tungekuwa maiti kumbe una bari vipi bati mzuri ni kwamba kumbe Karina ndiye mwenye amefugua mrango. Cheki manze kreze kala kidai hapana. Mimi hata venye nimeshawahi kuvuta kiubidu. Sijawahi waje kuona kifo karibu na macho. Guka imumeona ana venye amefa ana mgani. Ana ametendwa kutendwa wewe mwanaume naye amechomoka hapa na fimbo. Anadai ni kwamba kumbe mafala nilo ja kuwaleta inadi. Alafu kumbe mna kuja hapa hivi kunikatisia bashi yangu. Na nilijua tu ama wajiga wakikuja lazima urede kumbe bashi haitaweza kuisha. Noreta, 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 noreta kelimo. Nani neno tukana wewe. Cheki kama mimi hapa kumbe zetu kujua kutuliza. Naelewa crazy kana ulio kumuonyesha vizuri Brandon isipokuwa ni uboy. Manze ninge dedi. Leta hiyo pakora. For helping whoop your ass. Safi, amani msaidie tukuchape. Hey! Manga yoko we mwena wao ginyawe karo. Redhi bo funda. Uletua ma... Ni ulirona maudu jore ya maana we. Kamu ya aga strong room na kemukagu. Wa! Chekimo hiro, ya mwenye ndia meona usitu. Right! We makaswe ni mtu wa jinga sana. Right, wakashidu wa Karimu already pare yako ije. Na maskini pare hawajui kata umana namna gani. Wa! Mwenye ameigiza ya mjeve. Kaida pare basi ni macho bano. Kaida tuetu na jina nani. Gafuna. Tena pare basi walistukia woyche. Cheki. Murako nabishwa rakini kidogo wakajia kustukia ni nani. Karim. Makosa wanateta upadu wapiri. Kube Karim wamembeba Scotty wakiwa na Roxy. Kube yule mjiga waligoka. Ni, yani ni Scotty. Everybody's dead. Yes, sisi tumeona watu wamekufa. Hivi wetu akimona makiura kuo. Tia inywe mwakora makuete. Wow, una ye, amekatwa wapi? Eh? Hajakatwa. Ni mimi nimempiga inaitangua daburao ya mzito. Wala kegeke. Kuyeno niwe tunaida koko tutanukuo. Safi, tena maskini Karimu alimuigiriria pale Brandon. Cheki sasa maskini mwenye anaulizia pale ni Morio Morio. Whose fault it is? Ni hata ni ufala. Sasa kabadara pale basi mwenye kuulizana. Venye tutakapo ja kuchomoka hapa. Unataka kujionyesha ni nani mwenye mwanaume kuliko mwingine? Aliwatusi. Prove this guy a bigger dick. Maybe we can get out of here alive. Exactly. Badala ya kuja kuonyesha na nani mwanaume kuliko yule mwingine. Labda tunaweza kuona nafasi ya kutoka hapa hivi tukiwa uhai. Usiniletee mimi. Naitangua mtu wenyu hii. Wazi. Lakini kumbe kama kawaida tunajua Brandon ni yule mchawa marigo. Favena abia huko kila fafanyu. Uwe diako gaibia. Mimi sikusalimii. Budagu ni zonko. Wa. Ai, chana ufala. Wazi. Sema kutulia. Hapa kwa strong room wa garao, wagaliwa jo kutulia pale basi wewe kutoka na brand mzuri. Ni brand mzuri gani watakapo jo kutoka nayo? Oi maskini macho bano pale kile tu Jody. Kabuda hapa na kuambia kile zekaro. Na kuambia hata zile matap tap zote kwa sababu kunywa wamekuja furati. Maka ita kudodero makirenu. Nake. Iza. Ni wamukiwa mwetaguka. Kwa hivyo, where to list? Mimi sina noma. At least umeniokolea. Hata labda kama ungenigonga, yani ningepatwa gadhanwa. Lakini sana sana brother. Wa. Hapana kuambia ni normal. Wacha. Kidogo hapa kumbe ni aje. Mulio hapa najaribu kuja kumonyesha demo yake Iza. Kidogo hapa kumbe already kweli ni nusu risali imeisha. Na kumbe makasa kadai ni kwamba kuna rorota yenye inaendelea side za nje. Kidogo hapa Brandon na kuja kumonyesha demo yake mimi mwenyewe nitajua kuja pa dopiri pale kwa room ya Budagu. Niweje kuchukua nini? Funguo za gari pale ni penye tulikuwa tumeziweka. Kadem kakajua kumuonyesha Karina ni kwamba tuandamane lakini kumbe Brandon kajua kumuonyesha zi. Mimi nikiwa peke yangu nitaenda faster. Alafu pale basi nikishaje kuchukua funguo za gari nije tuje kuchukua na si wote na tuchomokage. Wewe wase akina Sean na wao wako wapi? Joni kwamba kumbe hawataki kuachana. Karima paka dai ni kwamba kumbe kama Brandon anaondoka kuchukua funguo za gari nasi pale basi kumbe tuje tuje kuendea akina Sean. Joni kwamba kumbe Sean bahati mzuri hawakuaga hapa kwa hii keja, walikuaga pale basi kwa keja nyingine. Safi.
Wait, what about us? What about us? Just stay. We mkiwa na Scotty, mmake sure ni kwamba kumbe mmelida hawa madem. Safi. Haina ile na mwarakishe buda. Wala. Like, nasi pale kumbe tukua na Marcus tuje ku make sure kwamba kumbe tushabeje kumwendea Sean plus wale wengine. Sisi wote tupatana hapa baada ya dakika 5 mara that la tugonge. Yaani tugonge mrago na tuondoke. Wazi na kakuonekana ni plani poa. Haina ile. Wodoro. Wanaume namna gani? Mara that kumbe tete nuruje kupata pale vi kuchungulia nyemerea ring kwanza. Mrefu maskini hapa kumbe chuga sana Brandon. Yes. Yeye mwenyewe ndiye muweka nini funguo za gari na anajua already ziko kwa room ya budake. Zile magari zote ziko nje, yeye mwenyewe ndiye alipatiwa funguo na akaweka. Makosa. Sasa hapa already kumbe this time ni aje? Mdogo mdogo already kumbe tete ni nyemerea ring, havuje kuiga mpaka pale na penye liko kwa pale ameziweka zile funguo dali. Olala. Chunga na uchunguja Brandon. Hapa hakuna mchezo. Kawaida pale basi kuna mkatakata watu. Na huo mzee manze kumbia kikupata, hataki kutabua urefu wako. Ewe kuruta bao hitha tuna madhira hivu mana. Chia tu baivo. Kidogo, kumbe unache kifara pali penye alikuwa kameziweka. Sababu ya wale warevi, wenzake sanasa na wagali uja kuzipata. Labda wengine wagali uja kuchukua magari na urevi wao, watoroke. Kwa hivyo alikuwa kameziweka pale kwa kabakuli, alafu pale kazificha upando pili kule juu ya nini. Yes, ya wardrobe. Na ziko mbali, anajaribu kuzifikia lakini kumbe tata hapa ibidi pale ni ujio kanyaga upando pili kule downi downi. Yani kule juu juu. Kaipakuli ya noe kurika fra. Fwa! Alikuja na bakuli yote jini. Kidogo, woi maskini pale chunga sana. Ho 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 ya ya. Wewe, utajua haujui manze pale basi kumbe mwenye kathano anataka tu kuona wajika kama wewe. Takuika fra! Eye kaiye kumbe ni Karina. Mapenzi leo ni ujika. Nini? Niliona nikauna ataka usaidizi. Na ndiyo nimekuja. Ulangu abu yate haa tamudumuka. Acha ufala. Natalibu kutafuta funguo za gari langu. Sitaki gari ya mtu mwingine. Yangu ndio najua. Cheki kuna giza. Maskini sasa jamaa tu kubezani ya funguo. Aguza zile funguo. Ndiye anajua kujua funguo ya gari yake ndio gani. Kike na yeye mwenyewe ndiye wachi. Imagine na fibo ya Kimasai. Utachukua ya Kisaburu. Juka. Wewe tu ikaike. Mukuruki. Niguo direka. Yeni. Yeah, jamari kaka kike. Kila sekunde anakaa kiki anaigiza jeve. Brandon. Nimepata ndio hii. Safi tuondoke kafra. Woi maskini Karina. Piga mtu gakere. Toka ake kafra. Sema kushabuliwa. Kupote wewe ni binadamu. Makosa best alipigwa na brau kado. Woi woi. Kisha gadha noa ya ngongo kufangui. Ile toli mokike. Piga mtu naye pale basi da brau kando kando. Fugue gari ko inadi lakini kumbe kuifikia. Rikafra. Waya jakiri alimkata mkono mulio mulio. Kaira tukia koma. Weko. Makosa kadha noa ilikuwa mama jangiria kaonelea ni asa je kamu tuende tukia daga woi Karina kalije pataka kihangu pando pele kule jojo jangiria kajakuwa na kikarusha pare katabujika bujika wololoe kwa takasia wa kura kwa mamiti miti zenye zikuwaga zimepandwa pale kando lakini kumbe bahati ni kwamba kike ndio hata ingawa ameumia makosa pale haja dedi vipi mambo jangiria merudi upande pili pale ni ateremuke gafra saidi the other already kumbe panako ni aje. Ukitana jina kireze karo ni chizi. Anajua kumbe mpaka kuhadiwa ya gari. Na kadai ni kwamba kumbe manzi hata sisi tukikaa hapa hatusaidi pale kumbe tata kina Karim na kina Marcus. Itabidi mimi hadiwa ya ile gari. Tuweje kuingia upande wa pili. Tukipiga horn wote kila mtu atajua pale tuko kwa gari. Kisha na maana na tuondoke. Lo! Kai tutakufa. Kira! Kire tukikia ngoma. Wewe, uni demi yangu kwa hivyo. Eh, mkuje pole pole bro. Achana macho bano wangu. Tukuloa. Ini atia. Bono muingiririe pale Jody ni atia. Ai. Right, wacha ni hadi wae kari, alafu kumbe na nyimka mbadae. Hatuwezi kaa hapa hivi kama fala. Makosa kanono. Yeye mwenyewe kubita tena jaribu tu kuda brand ya venye kwa sasa hivi wagaliweje ku yani wagaliweje kujiokorea. Sababu ni kwamba kumbe urudi wenzao inakaa kuonekana wamekaka yeye mimi sitali yangu sitaki pale kabadi ukienda. Utaki kabadi nikienda kitu gani? Mimi ni mwanaume. Kai sioni ukirudi. Manze na siku kukazia. Unini kirudi. Mimi ule zai. Nini? Kitiga kila matu itonete hia. Kedi. Na kaka tokerezea pale basi kumbe kwa mrango ya nyuma. Safi safi. Kumbe saidi the other already hapa hivi ni kwa control room ndugu mpenzi mtazamaji wa Shema skin ndiko Karina kali yani kaliko ya kuigia. Makosa kameumia kule mikononi na miguuni warakindi. Wolololo yo yai. Gafra mabua inao ndio hawa. Yosyo nebo tumia akwa faster. Tena duwa weje kurudupa ndo pili kulenda ni akeja unyo unyo. Washasikia nganduru manjena wakejo kusikia uyo ni Roxy ama Jody.
makosa. Fika area manze siapa tumesikia nduru kwani kumeendaje mademu alienda wapi? Noma noma le brother na kuambia hapa ni asaje. Mburugata tena manze pale kumbe ni aje kufika inadi. Hakuna yeyote. Saidia. Mwadhani. Nani wanapiga nduru tena? Kumbe already Jody maskini hapa kairetu na manze. Ikabidi amejisuda upande wa pili pale basi kumbe kwa kenja aliyoja kupata mrango iko wazi. Mabwai nao ndio hawa na teremko upande wa pili kule downstairs unyo unyo. Bahati ni kwa bakube kalina na waona wagwa ndio anawaona lakini hawezi akapata kuwasaidia cheki bali na penye kube Jody amejifugia ndio anamuona kwa CCTV lakini hawabeji wakawasiliana dadi normally ho ya ya kama mi sema kuingiza nyewe ghafla maskini hapa kumbe kufika ni aje Karima lipatanga manzi yake sema maskini pale basi kumbe kupitiwa kadhanoa manzi nimejaribu kuokolea lakini singewe tatiga goma. Come on, baby, get out, gotta go. Apa, na? Ay, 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 ay. Waithelero, ginyonawe. Yay, wanaweza kufanya hivi? Makosa. Lakini kubwa unaulizia ni aje? Kumeendaje maskini Scotty? Bona kube sasa maskini pale basi kweli kaile tu wameuawa. Na yule mwingine na ajulikani penye yuko, manzi usiniguze. Hapa mimi nimewaka moto. Haja kana itakuwa kana dileta goma dhoku. Maskini. Ololo. Ah, Karimu Hamini. Kipenzi changu jo. Wow. Ena ali. Bona huku hawa. Hapo kuna swali tatanishi. Makosa. Bona huka jagiri yaku dedi. Yani kibona katizi yaku dedi. Cheki. Kabuda. Uza minula mdiangara. Imewaka waka. Mweko jesi. Kamuni sasa mkika mingi ya raka. Gafra. Umegurumisha. Nawe ugurumishwe. Woi katana. Katana. Waya kai. Cheki. Wa. Kufanyiwa postmortem ya haraka. Yes, mwenye size 58 pale basi kiatu ya gedheji achomoke na kadhando alikuwa janda gadhabia. Na daka nora keri. Yule kethi karikie wira woi. Kabadi. Na venye kalikuwa kamefurahia. Bei kuisha. Imagine. Kidogo kumbe unacheki maboy padi na penye kweli wako. Wamemuongoje ule faramanga upande wa pili pale basi atokereze. Akia Mungu ni yeye yule. Raundi Karima leja kuelewa liwe liwaro. Ina wako mani unedi tukuro ya nayo. Tutakariana. Cheki. Tandia shaito. Raita. Wakima na makasa lakini kumbe unacheki nini. Hapa kuna kamshenzi mwenye haigiriri Scotty. Vipi maboy. Murefu. Murefu. Umeniulia demu. One marakara mashiyoroka na momo wanakene ukumenya. Wacha. Nini budakaya ni mnomasi uwachane na hiyo gathano. Come to life let me kuonyesha. Biga mimi kama mwanaume ndio unayoje kuelewa wewe mwenyewe ni mdiangara. Alafu uje kutoa hiyo hudi ndio tukujue wewe ni nani. Kumbe nini? Unataka kuwa patio kamona. Kuja hapa. Kama ni kugo, kama ni magumi. Goga gumi kile za kilo 333. Okaka hii. Dukari yogu olingi. Uta wa yokia matope hivyo tena. Kaimani ni rajita. Okay. Wa. Sansa na makasa na kam kuingiriria kati walakini. Hili jitu na kuambia manzeni mambo muo fire. Bado Scotty yuko pale haja igiriria kati maskini na nacheki maboy wake manze penye wanangangana hapa. Scotty. Yeo tiro waka. Uy maskini. Makasa uride pile pile buwe hapa na kuambia meumiza umizu wa wacha tu. Mario. Noka. Iki. Tuleheka kere. Wakiku. Unenda wapi. Kutzapa. Walala. Walishi kwa watu wawiri. Waya kaito mwere ajo kere liyake dhuri. Ngoja. Utajua ujui. Kisha. Kutzapa Karimu endo unonekana kichwa sugu. Makosa. Jambazi hapa naka kuonekana ni noma. Mtona chapo manze unatapika. Chakura cha. Yani. Chajuzi usiku. Gafra. Kakiti mzima mzima ka. Wakurukudhu. Kamu zuri gasia. Sasa jangile liwezekana maboy wakoja kuchekini aje. Ngoja iko rabu. Mujiga lichukua kathandua. Ukamakasa. Wacha nipita na kichwa kia nani. Acha ufala. Maskini bahati mzuri jakiri ya kanyoes. Okare u. Tope tuko habate. Kuja sasa tukushika shike. Maboi waka mchukulia. Tuerewe vizuri ni kwa bakari mwari kwa ngamebe badaka. Taka kubuka. Kakere. Raita. Tena. Na tena. Wazi. Wanamuonyesha ni kwa Scotty chukua kathanoa. Sasa ukuche pale pasi kweli uweje kumkata huyu jakiri pale umpige ya kichwa. Get the axe. Get in the axe! Cheki! Kijananya jifanya kutetema na yeye. Flipi mambo! Alright, alright, alright. Cheki! Na jagiri hapa manja mepatwa. Kathano wa jagiri alichukua juu. Kisha! Yani Scotty alichukua juu. Kisha! Waiyakai!
kuna mtu ameona giza. Makosa. Ni jagiri ama ni nani? Woi. Karim amepatwa pale ya kifua. Makasa nauliza. What the fuck did you do? What the fuck did you do? What did you do? Ni nini umefanya? Kube nini? Do. Waona urede kube dugu mpenzi mtazamaji hapa kweli kuna msaliti wa pili. Kafra! We! Makasa kaelewa ni kuno. Acha kwanza nizivue. Kwani urede huyu jakiri sugu wanaka kuonekana pale walikuwa pamoja na Scotty. Makasa amini, najua ni kwamba kube amekuwa roommate wake. Na sio roommate wake tangu akiwa utotoni, wamekuwa pale basi wakitoka kube kwa nyumba moja ya mayatima wanaingia ya pili. Yes, wamekuwa kama mabro. Kube nini? Kweli kweli machizi sio wengine. Na kube tunaelewa vizuri mwenye aliweja kupata kupiga simu na akampigia jagiri ni huyu jamaa na jina Scotty. Kumaanisha ni kwamba kube jamaa alikuwa anajua exactly change alichokuwa kweli Scotty na yuwafanya. Wacha. Side the other. Kidogo hapa kumbe sasa ni aje? Ni demchari aliweja kuandikiwa message. Haraka upesi kumekuwa na mauaji, uweje kutoka pahali na penye huko, ukamu pale maboy tunaandama na mwadhani. Kaigo kuile ya duhu. Demchari Sean faster pale basi kumbe sasa naye na panganga zake achomoke. Kaile tuetu hapa na kuambia dia yua jione ya maajabu. Sababu ni kwamba kube kila CCTV iko kwa kila room maskini. Hata Jody best yake ni kama maiti gafra. Wata kidogo makas kudunda inadeleja kupata pithi maskini Karina bado kama mimi na yua lia. Ya. Wah, kudhukite makilia maulia tutoi. Kumendaje, wacha. Mimi, agarau niko sarama, lakini Jody bado ni maiti. Jody is dead. Jody is dead, nimejionea kidedi. Na mimi hakuna lolote renye ningefanya. Cheki, makosa kamepitiwa. Noma, guy. Kwani God has flipped the fuck out. Wasikani kwamba kumbe Scott already alikuanga yua jua chenye alikuanga yua fanya tukipiga yani tukicheza ule mchezo wa 75. Ye mwenyewe dia aliweja kupata kumpigia jagiri. Jagiri mwenyewe kumbe tata ya akakamu. Na already Scott ameua rife Karimu nikiona. Na alikuwa yua taka pale kunipiga kadhano wa gafra. Waliona Shoni die huyu. Maskini pale kule kwa mtambo wa CCTV. Shoni die yule. Maskini na hata tujui pale na penye anaelekea. Kube anakuja hapa ndani ya keja. Bui maskini pale basi kube ni aje. Na nikalia kata mwiri. Cheki. Wa. Kaka na koli. Uy. Kaligia kule ndani ndani. Chunga na uchunguze. Jagiri na edia huyu. Jua ni kwamba kube ameumia. Lakini tukaona habari vizuri ni kwamba ako na backup ndani. Makosa. Lalo lala. Ndani inakwambia ni kunonzero hapa. Maskini. Yeyote mwenye napatikana. Hapa hakuna ligine. Mudo. Kwa nyo mbure kite alakuwa wega agekora kwa mwadha nilozi yo hango vayidhira cheki right kidogo kidogo kumbe sasa una habari ni aje Shona hapa kana chomoka chomoka gafra tena maskini sijui ni nini ikashika akakawejo kuona pana hado hajoki oguli tika majokete nyumba kamenye niyete ya kurathi gafra hea nani yako hapa kumbe ni Scotty maskini guys okake hee funda kathia makosa pare pato wadaga walala kufa wacha mali wa huyo ni mwingine maskini wakajua vizuri kumbe wamesalia wote wawili pekee. Cheki jabazi hapa nikakwambia ride kumbe amekuwa ni mambo bia de baba bololo yoyai hatari normally kai wanie twatigwa tuliri Karina maskini pale na Marcus hapa ni kunoma tufanyiaje purani ni wabeje kutafuta za kuchomoka area kabla kiumane gafra jambazi kumbe alifika ngai na daka ya kudai leo ni ile siku right. Nyinyi wenyewe kumbe tata ndo mesaria na ukweli ni kwamba kumbe lazima naja kumaliza kazi yangu tata ndio ni graduate. Kwa muaji. Nini bana wewe? Kube kuna siku na wakati baada pale basi ni ya familia kudedisagwa. Ile familia baada ni ya kuuawa yake Mr. Newton. Tuelewe vizuri ni kwamba kumbe Scotty yeye mwenyewe ndiye alikuwa pale mtoto kabili wake Mr. Newton. Na ukweli ni kwamba kumbe akina Marcus hawa walikuwa kumbe watoto mayatima kutoka pale baribari. Lakini kumbe penye wazazi waliuawa mwenye kupete akashika yani akashika nali zaidi ni Scott sababu wazazi wake waliuawa. Na kumbe tangu siku na wakati wenyewe aliweja kuapa hawa vijana ndio walipiga simu na zile ile simu ikaweja pale kumleta jakiri makwao bepe right venye kumbe sasa uride kweli kijana ameishi pale basi kutolewa kwa yani kutoka pale basi kumbe kwa nyumba ya mayatima moja baada ya nyingine kuna baadhi ya penye alikoja kuingia na akaweja kupatana na yule jabazi makosa huyo sasa ndiye aliweja kumfanyia training mzuri yes ya mauaji
kila sana wakati amekuwa akiapa si kuna wakati utafika. Waona nini? Scott. Yani Scott. Sioni kaa wewe. Ati nini? Si mse tunamjua. Tunaweza msaidia. Kidogo hapa kumbe cheki. Hata kidhani wakati alikokuwa pale menda toile. Kuna hii sura pesti alipata na akaweje kuona hiyo sura? Hajawahi iona hapa pale basi kumbe kwa college. Na makosa akaweje kujiuliza maswali mingi sana. Makosa. Kaye. Jamaa tunaweza saidiana. Last pranks. Mulikuwa mnafikiria ni kwamba kumbe sasa manze hamutawahi weja kufikia hiyo siku. Hapana, nilipata mwalimu akaja kunipata kunifunza kumbe tata kumada wase. Right. Ikabidi kumbe sasa nimekanyagia 10th anniversary ya wazazi wangu, nikaamulia sasa ndio wasana wakati kumbe nitagira jueti sasa. Yes, na nyinyi wote mlioweja kuwa wahusika mtakuwa maiti. Hiyo ahadi bado sijaitimiza. Sababu ni kwamba kumbe Marcus hapa anapungua. Si wewe Kalina. Hapana. Wewe sasa utakufa kuwa mshahidi. Sababu no witnesses. Kafra. Yes. Mrefu aka mwalimu na ndiye huyu. Wacha. Tata huyu ndiye wamekuwa kuja kufanya training. Na huyu tata ndiye alikuja kuwa jakili wa kwanza. Yes sire. Gashwirede. Na amenifunza akanifunza mengi. Na akaweje kunionyesha venye kumbe sasa kutokuhurumia yeyote. Nikuwa mrefu. Unawoka, ugidhuwa, hatina dhina. Lakini, ulifanya baya, uliua wazazi. Sidio, hapo nikakwambia nitakusamehea. Lakini, kwa 10th anniversary, tutajua. Buda boss, ulifanya poa. Kafura, makosa, jamani ya mwakambize pare jagiri. Ene, venye uliua wazazi, hapo siku waisahau. Kusamehea nilisamehea, lakini kusahau siku sahau. Kwa hivyo kufa wachamari. Alright. Next victims. Nyinyi wawili for the same treatment. No more loose ends. Nyinyi wawili mukikufa already ushahidi utakuwa pale umeshaisha na kuna yeyote mwenye kumbe tete data wa ini suspect already kumbe mimi mwenye ndio ndileja kupata kumada kila msapi viko ikeja. Urara. Na wewe na hiyo game yako ya wana. Eti kila sana wakati eti nikupiga 75 tangu ukiwa mtoi. Hukuweja kusoma na rako. Wasana wakati ulifanya pale basi familia yangu iweje kukufa yote. Did you think that if I got out and saw you doing the same fucking thing, that wouldn't fill me with rage? When I was 12 years ago! That was 12 years ago! You never fucking learned! You never fucking learned. How could I soma? Yeah? You stole my life. You stole my life, Marcus. Sasa, adhabu kawaida inakuanganiaje 6x4. Wayakai! Chunga na uchunguze, jangiria kona daga hapa. Makosa. Marcus hapa ibidi pale kweli mwanaume napate kujitete atoka mikononi mwake wa wakanyuge. Mguluki de. Yesu mutaka. Muhiro. Ya. Waona manze pale kifo kwa macho dadi. Akui. Sena wana. Aya. Muna nishambulia. Gedaga kado asante sana. Walakini yore deni aje Marcus hapa manze pale jaribu ngangana na hiri jitu vipi maneno. Kikaori mo kwa dakasia wayakai hapo kaligo kwa pale kakaitisha litaya bio na chakiria na endea daga makosa basi anaona ukiendea hiyo daga ulishike tena bidio utakuwa mpote kiori mo diko hata kuacha ufara makosa bado Marcus ngangana diko hata pro maskini pale basi kurushwa kule kado vipi mambo jangiri pale chukua sante sana pale Kalina kaira tukia koma ndio koina pia kuja wate kwa kwa pale na meza zirai hapo wasia no lala kadini kunonzero jambazi ni yule maskini pale chombo ile daga kisha niaze utaposo nilitalia kwa kuja kibande hii mateke ni mzito ya moyo eh saitan mbona umekosa adabu jambazi manje pale megongo mbavu zimevunjika lakini kidogo pale kaja kuwa na plan B ya haraka upesi penye yuko daga ndio hii kike yuko pale chini ameumia mudo unagira hali ya roho theide ya hapa karibu na keiretu brave kafra chukua gadano wa kafra kumbe makarao kuingia walipata hawe jakili wacha waka gadano wa chini waka mpepeta maskini para Marcus wakifikiria mwenye ndiye jabazi wa cheki na kauzi yako pale chini kiki olidi pale mepatu wa daga maiti dugu wow. Wasikia ni kuwa makubwa kiereza na Clinton pale na Anna
Ketini aje inaka kuonekana tumempata jagiri wetu. Na unaona daga pali na penye iko. Maskini already kubwa hapa ni kunao madogo. Hapa ni kuna fake daddy. Haha yeye. Makas makas. Venye amepatwa pale za kifua kopa. Morio already pale kweli zimemburarua vinoma tena sana. Hagaliweja kuelezea makara urorote ya kwamba pale basi mmenipepeta lakini mimi sio jambazi. Mwanyaba tieni. Na kanyobatikali kukua mudha. Ha. Makosa. Makas maiti. Looks like we want survivor. Right, kuneka kuonekana ni kuwaba kuna survivor moja. Eh, ati huyu survivor. Survivor. Right. Usijari kijana. Wewe tutakulida kabisa kabisa. Wazi wena bari ni jagiri. Don't you worry. I don't worry about a thing. Yes, don't you worry about a thing. Take care of you. We will take care of you. Wazi wena bari ni kuwaba kube. Kauzi yaku waka peke yake. Yes, kuna mwingine aliyoja kumpiga daga na jagiri ni jagiri. Kafra! Inywe inywele! Makarao! Waya! Wah! Brother, brother. Yes, sehemu ya pili kama kawa ikipatikana ndugu, unajuanga ni papa kwa hapa. In the meantime, wow! 75 ukilipenda pale basi ndugu mpenzi mtaaza maji, aka Benetton. Asante kwa kupenda na kufurahia mvi yetu. Daddy. Lost in secrecy, the fear is my own. Wait a plasma from my growing knees, suffer. A lesson to the pump of life, as such I'll try and be.